Kiza, na ninataka kukaribisha kwa wakati huu kwa ajili ya hili lisali moja la nehema na kibali. Thank you. Yeah, na no mwena ambia ya kuya dhimuni kenda message, awe na kutumia hapo. Silo 726. Yanza tena silo 726-656-898, ndiyo namba yangu ya simu. Ya, na mudhikiri yanga kuila, ninkuenda kwa ukia dhimuji yere yake, nikenda, etu igweni boto dhikiri etie, ni untu mwekata 07-595-91477. Elumu andantu FM. Yes, karibu sana mama Sheila. Mbe mwekante muro kunde muradime. Ya. Ya. Dio. Ya. Thank you. Ya, na dhimu wenge ninkuenda emu wake ituweke jiele. Na ngayi ya kina tuweka wakutura harima. 0759-591477. Asante kwa ajili ya nyakati hizi. Tunapoenda kulisikiza neno lako baba. Naomba ukatubariki, ukatuonekanie. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Nataka kunena siku ya leo juu ya mambo ambayo unaweza kusimamisha mbele za Mungu ya kutetee maishani mwako. Na nitaingia moja kwa moja kwa neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu moja mstari wa kwanza hadi nane. Biblia inasema na nitasoma kwa Kiingereza alafu nitatafsiri kwa Kiswahili. Inasema when Jesus and finished crying all this to saying this to his people to the people, he returned to Capernaum at the time the highly valued slave of Roman officer was sick and near death. When the officer and about Jesus, he sent some respected Jewish elders to ask him to come and heal his slave. So they earnestly begged Jesus to help the man. If anyone deserves your help, he does, they said, for he loves the Jewish people and even built a synagogue for us. So Jesus went with them, but just before they arrived at the house, the officer sent some friends to say, Lord, don't trouble yourself by coming home to my home, for I am not worthy of charge and no honor. Now, ningetaka kuachia hapo kwa sababu ya muda, kwa maana ningetaka kuhubiri bando. Pia ningetaka kusoma kitabu cha Isaia 38 mstari wa kwanza hadi 5. Biblia inasema about the time Ezekiel became deadly ill, and the prophet Isaiah, son of Amos, went to visit him. He gave the king this message. This is what the Lord says. Set your affairs in order, for you are going to die. You will not recover from this illness. When Ezekiel heard this, he turned his face to the wall and prayed to the Lord. Remember, O Lord, how I have always been faithful to you, and I have served you single-mindedly, always doing what pleases you. Then he broke down and wept bitterly. Then this messenger came to Isaiah from the Lord. Go back to Ezekiel and tell him, this is what the Lord, the God of your ancestor David, says. I have heard your prayer,
and seen your tears, I will hand 15 years to your life, and I will rescue you and the city from the king of Assyria. Yes, I will defend the city. Ningetaka kunena neno hilo kwa dakika zile ambazo niko nazo hapo mbele, na ningetaka kusema kila wakati mtu yeyote anahitaji kubarikiwa na Mungu, ni lazima awe na fitu ambazo anaweza kusimamisha mbele za Mungu, ili yale mambo ambayo atasimamisha yawe ndio yanamtetea kwa huyo Mungu. Na ningetaka niseme watu wengi wameomba, watu wengi wamefunga, watu wengi wamejitolea kwa mambo ambayo yanahitaji jawabu kutoka kwa Mungu, lakini bado hawajaona majibu kutoka kwa Mungu. Ni kwa sababu labda katika maombi yale unaomba hauna mambo maalum ambayo unasimamisha mbele ya huyo Mungu. Na maana Mungu wetu anahitaji kuona na kusikia ukisimamisha mambo fulani kwake. Ndiyo maana angali anangojea kwa sababu ya kukunjibu. Nashukuru Mungu kwa sababu nyakati zetu Mungu wetu bado hajabadilika. Ni yule Mungu aliyekuwa anabariki watu. Ni yule Mungu alibariki Ibrahimu. Ni yule Mungu alibariki watu wengi katika Biblia. Na angari katika hali hiyo anangojea watu ambao watasimamisha mambo fulani maishani mwao mbele zake, ili Mungu aweze kuwabariki. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mtu ambaye alikuwa anaitwa the centurion. The centurion ni mwanajeshi aliyekuwa anasimamia kambi ya jeshi, na alikuwa anasimamia watu wengi. Na Biblia inasema nyakati moja yule mwanajeshi akasikia kwamba kijana yake ambaye alikuwa anamfanyia kazi ni mgonjwa, na akaamua kwa sababu ya ule ugonjwa aende kwa yule kijana amuone. Alitoka kwa kazi akaenda akamkuta kweli ni mgonjwa, na Biblia inasema alikuwa amesikia habari ya Yesu. Nataka kuamini ya kwamba alikuwa amesikia juu ya vile Yesu anavyofanya. Sijui kama wewe pahali unaponisikiliza umesikia habari ya Yesu. Unajua Yesu anafanyaga nini? Unajua Yesu anaweza okoa? Unajua Yesu anaweza ponya? Unajua Yesu anaweza komboa? Unajua Yesu anaweza badilisha maisha ya mwanadamu? Unajua hayo yote. Mimi sikusikia. Haya mambo sio ya kusikia mpendwa, ni mambo nimeguuza na mikono yangu. Ni mambo nimeshuhudia na macho yangu. Ni mambo ambayo ninayajua ya kwamba Yesu ako na uwezo wa kufanya mambo makubwa. Huyu ambaye ni mwanajeshi, na unajua wanajeshi kuamini mambo si rahisi. Lakini Biblia inasema alikuwa mwanajeshi, na si mwanajeshi ambaye alikuwa wa pande ya Israeli. Alikuwa mwanajeshi wa kambi ya Warumi, na Warumi hawakuwa wanaamini sana mambo ya Yesu. Lakini nashukuru Mungu hata katika kambi ya wanajeshi ambayo si ya wa Israeli, alikuwa bando anasikia jina la Yesu vile linafanya. Nataka nikuambie hivi wewe unayenisikiza, unaweza kuwa umeokoka na hujaamini Yesu kama watu wengine wako nje ya wokovu na wanaamini kuliko wewe. Nataka ubadilishe kutoka leo, ujue kuna watu wanaoamini Mungu wako kuliko vile wewe unamuamini. Na huyu mwanajeshi aliposikia Yesu ana uwezo, na akawa ako na mtu ambaye anamfanyia kazi kwake nyumbani, alifikiria sana juu ya kazi hile ambayo ilikuwa inafanyiwa na huyu mtu ambaye alikuwa anakaa kwake. Nataka usome jambo moja ya kwamba wewe ambaye unafanya kazi kwa mtu yeyote, Biblia inasema fanya kama unafanyia Mungu.
Na ukifanya kazi kama vile unafanyia Mungu, unaguza huyo mtu ambaye unafanyia kazi. Biblia inasema huyu mtu aliguzwa na kazi iliyokuwa inafanywa na mfanyikazi wake. Nataka nikuuliza wewe, unafanya kazi kwa mtu? Je, unafanya kazi ukiwa umelegeza mikono? Usifanye kazi umelegeza mikono, maana ukiwa utalegeza mikono, yule mtu atakuwa na mbanda ni yako. Biblia inasema huyu mtu alifanyia mwanajeshi kazi, hadi mwanajeshi akapatwa na mzigo, na mzigo ulikuwa wa kwenda kutafuta msahanda. Na Biblia inasema alipokuwa anatafuta ule msahanda, alifikiria juu ya Yesu. Kabla hajafikiria juu ya mandaktari, akaenda kwa Yesu. Na kwenda kwa Yesu yeye mwenyewe, alitafuta watu ambao waliheshimika sana na walikuwa katika sinagogi ile ambayo ilikuwa karibu na yeye. Jambo moja linalonifurahisha la huyu mtu ni kwamba hata akiwa ni mtu ambaye alikuwa mulumi na alikuwa na ni mwanajeshi, bando alikuwa na attachment na mambo ilikuwa inaendelea katika community yake. Nataka nikuambia wewe mpendwa unayenisikiliza, ukiwa uko karibu na kanisa na hata unaweza kuwa uamini, ni vyema kuwa na attachment nayo. Biblia inasema alienda kutafuta wazee wa kanisa. Akawaambia wazee wa kanisa, nataka kuwatuma kwa Yesu. Na Biblia inasema wakakubali kwenda. Na walipokubali kwenda ni kwa sababu gani? Walienda kwa sababu huyu mtu alikuwa na uhusiano na wao. Na Biblia inasema wakaenda kwa Yesu. Walipoenda kwa Yesu, hata yeye hakuwa mbali na wao. Alikuwa karibu na wao. Na alipokuwa karibu na wao, Biblia inasema wakaenda kwa Yesu. Wakamwambia, nisikilize Yesu, kuna mtu tunataka umfikirie ambaye anaitwa mwanajeshi. Na huyu mwanajeshi tungetaka umponye. Biblia inasema Yesu akawauliza, kwa nini mnataka nimponye? Wakamwambia, nisikilize Yesu, huyu mtu ni mtu wa mataifa, lakini ukweli ni kwamba amefanya mambo ambayo tunaweza kukuonyesha. Yeye ni rafiki wetu Wayahudi na tena ametujengea sinagogi. Na Yesu aliposikia mambo ya sinagogi, na hiyo sinagogi ndiyo alikuwa na ubiri ndani yake, Biblia inasema hakuwa na budi kuponya mtoto wa huyu jamaa ambaye ni mfanyikazi wake. Nataka nikuambie hivi mpendwa, nyakati nyingi tumepuuza watu ambao wanaweza kutufikisha pahali. Nataka ufikirie sana juu ya hilo jambo, maana neno hili liko na undani wake ya kwamba kuna uwezekano wewe uwezi kufikia mtu fulani, lakini kuna mtu mwingine aliye na huo uwezo. Mukubalie akufikishe pahali ambapo unapaswa kufika. Hao ndio tunaita destiny connectors. Unaweza kupata mtu ambaye ako mbele yako, mtafute na umuhusishe, kwa maana anaweza kuwa ndiye destiny connector ambaye anaweza kukusaidia kuliko ungangane, upigane, unjaribu kila binu na uwezi kufika. Nataka nikuambia, tafuta watu ambao wana connections. Huyu mzee alitafuta watu walio na connections. Kwa nini aliwatafuta? Ni kwa sababu alikuwa na serious reason. Alikuwa na mambo angesimamisha mbele yao. Wangekataa, hawakuwa na uwezo tena. Kwa sababu alikuwa amefanya kuona na macho yako. Biblia inasema walikubali kumpeleka kwa sababu gani? Alikuwa amejenga sinagogi juu yao. Nataka nikuulize swali moja. Je, ni mambo gani unaweza kusimamisha ambayo yanaweza kukufanya uheshimike mbele za Yesu? Ni mambo gani umefanya wewe ambayo inaweza kufanya mchungaji wako ayapeleke mbele za Mungu na yasikataliwe? Ukweli ni kwamba alipoambiwa hivyo, Yesu alimwambia, usinjari, maana ukweli ni kwamba nitaponya yule kijana. Na Biblia inasema hata kabla hajaongea, alimwambia Yesu, mimi sina haja na wewe ukunje, maana mimi niko na uwezo wa kuamuru, hata wewe nataka uamuru ya kwamba mtoto wangu yule mfanyikazi wangu apone. Na ukweli aliponywa.
Ni kwa sababu gani aliponywa? Kwa sababu mwanajeshi alikuwa na mambo anaweza kusimamisha mbele sa Yesu. Nauliza, katika hiyo kanisa unayoenda, kuna mambo unaweza kusimamisha katika hiyo mboma unayo ulio ndani yake? Kama mwanaume, kuna mambo unaweza kusimamisha kwa bibi yako? Nataka ni kuuliza wewe mwanamke, kuna mambo unaweza kusimamisha kwa mzee wako ambayo itabidi mzee wako akufanyie mambo mawili matatu? Nataka ni kuambie, you must have serious reasons, zile zinaweza kukufanya uwe mtu wa kubarikiwa. Niko na watu kadhaa katika Biblia. Mwingine alikuwa anaitwa Ezekia. Biblia inasema Ezekia alikuwa mfalme aliyefunja funja madhabahu ya giza, aliyeangusha kila nguvu za bahari katika nyakati zake kama mfalme alipopanda katika cheo. Na Biblia inasema siku moja akiwa ameketi, kukakuja malaika wa kifo, kukakuja nabii ambaye alikuwa anaitwa Isaia, akaenda kwake akamwambia, nimetumwa na Mungu nikuambie, panga nyumba yako kwa maana wewe ni mgonjwa na utakufa. Huo ugonjwa si wa kupona. Nashukuru Mungu, maana yeye baada ya kuambiwa hivyo akukaa pale aseme, yes sir, nimeamini yale unasema. Kweli ugonjwa huu vile ulivyo, ninaona kweli unanifagia. Biblia inasema aligeukia ukuta. Kwa nini aligeukia ukuta? Ni kwa sababu angekubali kukufa vile alivyokuwa. Ukweli ni kwamba Ezekia hakuwa na mtoto nyakati zile. Alikuwa anauliza, ninawezaje kufanyia Mungu kazi hii yote? Nikufe bila mtoto? Na Biblia inasema Mungu alipoona mtu amegeuka kwa ukuta, alikaa akifikiria labda atakuwa na huzuni, aanze kulia, aanze kukua na majonzi. Lakini badala ya majonzi, yule mtu alisimama, akasimamisha mambo, akamuuliza Mungu, je, hivi ndivyo tutatembea na wewe? Hivi ndivyo tutafanya kazi? Hivi ndivyo inapaswa kuwa? Wewe ni Mungu wa justice. Unajua mambo ambayo nimefanya mbele zako. Na Jehova Mungu nakuuliza, hivi ndivyo unalipanga watu? Akamwambia, sikiza, niliangusha madhabahu ya giza, niliangusha kila minara ya shetani, na sasa unataka kuniua haraka namna gani? Na sijatekeleza mambo mawili matatu. Nataka nikuambie hivi, mpendwa unayenisikiliza, maombi mengine ambayo unaomba, ujasiri wake unatokanga na yale mambo umefanyia Mungu. Ukiwa hakuna kitu unaweza kusimamisha mbele za Mungu, wachana na maombi zingine. Kuna maombi huwezi kuomba ujibiwe ukiwa hauna good reasons. Nisikize. Na ninapeananga hii illustration mara nyingi. Wewe jiulize siku ya leo, uende Equity Bank, upange laini kama watu wengine. Saa yako na ukute laini ni mrefu, na upange kutoka mwanzo hadi mwisho, na ufike pale kwa tela, na ukumbuke vizuri hauna hata account kwa ile bank. Nataka nikuulize, unafikiria utahudumiwa na nani? Uende uambie yule tela, nataka ku withdraw 10 million ama 10,000 ama 100. Na yule tela akuitisha kitambulisho. Ukimpea kitambulisho akwambie, nataka kuangalia hiyo account yako kama hiko. Na akute hakuna jina lako kwa list. Je, utahudumiwa? Hautahudumiwa. Jambo la pili, usisitishe ya kwamba I need money. Na hiyo pesa ninahitaji saa hii. What will happen is this. Utashikwa kama adhiriti kwa hiyo bank. Nataka nikuambia wewe unayenisikiliza, kuna watu ambao wako kanisani, kuna watu ambao wanafanya mambo mengi sana, lakini akaunti zao mbinguni asina chochote. Hauwezi ukasimamisha chochote mbele za Mungu. Umwambie Jehova Mungu, nimefunga na kuomba siku fulani, nimeombea watu siku fulani, nimepatanisha watu watano, mimi ninasimamisha hii, ninasimamisha sandaka hizi, ninasimamisha fungu hizi. Nataka nikuambie mpendwa, anza kufikiria ya mambo ya kusimamisha vitu mbele za Mungu. Je,
ukiitwa saa hii mbele za Mungu utasimamisha nini? Biblia inasema wakati alisimama akageukia ukuta, alisimamisha mambo, na yale mambo hata Mungu akusitashita, akungojea. Akiwa Isaia amefika kwa angeli, alimwambia tafadhali rundi haraka, maana mtu ambaye nilikuwa nichukue niende na yeye simutaki mbinguni saa hii, nataka kwanza amalizane na shughuli zake, maana mambo ambayo ameniambia ya, ni ya kweli kabisa, na siwezi kumchukua saa hii, nitamuongesha miaka ingine 15. Ni nini unaweza simamisha mbele za Mungu, wewe mtu ambaye unaenda kanisani? Ni nini unaweza kusimamisha mbele za Mungu ambayo inaweza kubadilisha mawazo yake? Ukisoma Biblia, in the book of Isaiah 41:21, inasema hivi: give me strong reasons. Nipe mambo ambayo ni muhimu sana. Nipe mambo ambayo yako na uzito, ambayo yanaweza kubadilisha. Nipe strong reasons why you need to be blessed. Nipe strong reasons why you need to be blessed. Nipe strong reasons why I should open that door for you. Nipe strong reasons why I should bless you today. Nipe strong reasons. Nataka niwaambie hivi wapendwa, tumewekelea watu mikono, tukawaombea, lakini mambo hakuna jambo linatendeka. Because the only thing unaweza kusimamisha mbele za Mungu ni kusema, nilienda kwa pastor akaniwekea mikono. Mungu anahitaji watu wa kuwekewa mikono tu. Anahitaji usimamishe tangible reasons, zile zitakufanya ubarikiwe. Ninakumbuka mtumishi wa Mungu anaitwa Solomon. Ukisoma Biblia yako, in the book of 2 Chronicles 1:6 ama 1 Kings 3:4, inaongea juu ya mtumishi wa Mungu anayeitwa Solomon. Solomon alikuwa the wisest guy in this world. And akati alikuwa the wisest guy, akufanyika the wisest guy because of being a king. Alifanyika the wisest guy kwa sababu kuna kitu alifanya mbele za Mungu. Nenda usome, Biblia inasema, he gave 1,000 offerings. Wakati alitoa 1,000 offerings, Mungu alishuka kwake usiku kwa ndoto, akamwambia, wewe Solomoni, hili jambo limeniguza, lile umefanya siku ya leo, ungetaka nikufanyie nini? Na wakati huu alikuwa ametoa 1,000 offerings, nataka ushike vizuri. Akutoa shilingi 1,000 kama vile unafikiria. Alienda akatoa sacrifices in thousands. Alikuwa anatoa kafara ya mbuzi 1,000. Akatoa ng'ombe 1,000. Akatoa ndutula 1,000. Akatoa kondoo 1,000. Hizo zote zilikuwa za kuchinja. Na Biblia inasema jambo lile likaguza Mungu. Akashuka kwake usiku. Aliposhuka kwake usiku, kwa sababu ya kuona akaunti yake imeguza yeye. Na wakati akaunti yako inaguza Mungu, haijalishi ni akaunti gani. Ni akaunti ya maombi, ni akaunti ya matoleo, ni akaunti ya kujitoa, ni akaunti ya kusavu Mungu, ni akaunti ya aina gani inaguza Mungu namna gani. Vile unaguza Mungu ndivyo atakubariki. Ukiwa hakuna kitu cha kuguza Mungu, hawezi kukubariki. Hata uombewe namna gani. Nataka uelewe hivyo. Uelewe guze Mungu ili ubarikiwe. Ukitoguza Mungu hakuna baraka. Bwana asifiwe. Amen. Na Biblia inasema Solomon akasema kwa Mungu kwa ndoto. Akamwambia Mungu, unajua mimi ni kijana mdogo na ninataka kuwa mfalme, na nitakuwa mfalme, nimetiwa mafuta niwe mfalme. Nipe hekima. Mungu akamwambia, umechagua kitu kizuri. Kwa nini aliguza Mungu? 1,000 offerings. Nataka uwe na 1,000 offerings. Nataka uwe na kitu ambacho kinaweza guza Mungu. Sitaki kujua ni kitu ya aina gani. Nataka uelewe, ukitaka kuguza Mungu, there must be a reason why you should touch God. Kuna kitu unafanya kinaweza guza Mungu. Maombi yako inaweza guza Mungu namna gani? Si maombi Mungu anahitaji tu.
anaitanchi mtu ambaye akona kitu anaweza simamisha. Na unjue Mungu wetu akona agano na sisi. Ukisoma Psalms 105 verse 8 na 9 inasema, you can provoke God because he is a God of covenant. Kuna covenant yamefanya na watu wake, na zile covenant yamefanya na watu wake sinaweza timia maishani mwako namna gani? Ukiwa utafanya matendo ambayo yanaweza kugusa Mungu, kugusa Mungu. Nashukuru Mungu kwa mtumishi wa Mungu mwingine mmoja. Alafu nitamalizia hapa. Huyo mtumishi alikuwa anaitwa Cornelius. Ukisoma juu ya Cornelius in Acts 10 verse 1, Biblia inasema alikuwa na mambo kama matano ambayo yaliguza Mungu ya kweli. Jambo la kwanza Cornelius alikuwa nalo, the Bible says he was a devout man. Jambo hilo tu peke yake. Na kuwa alikuwa mwanajeshi bado, lakini wa ambaye hakuwa mwanajeshi wa pande ya Israeli, alikuwa mwanajeshi Murumi. Nasikiza, he was a devoted man. Mtu aliyekuwa amejitolea kwa ajili ya Mungu. Devoted person ni mtu ambaye amejitenga, ameamua kusimamia Mungu. Jambo la pili, if God. Wakati wetu watu hawaogopi Mungu, watu wanaongea vile wanataka, wanapanga mipango iliyo na hila. Nataka nikuambie kuwa mtu ambaye anamuogopa Mungu. Kuna mambo ninaambiaga watu, uwezi kutenda dhambi uhubiri. Ukitenda dhambi achana na kuhubiri. Wewe mtumishi wa Mungu naye nisikiza. Kuna mambo utanjua unafanya. Ukinjua unasharati wachana na kuhubiri. Wewe mwenyewe ogopa Mungu. Ukinjua unakunywa pombe wachana na injili. Ukinjua wewe uko na bibi mwingine wachana na injili. Maana unachafua neno la Mungu. Unafanya Mungu asikike kama ni mbaya. Ukiwa una uhusiano mbaya wachana na mambo ya kuhubiri. Biblia inasema he feared God. Number 3, alikuwa mtoaji wa vitu za kusaidia maskini. He was an arm giver. Alitafuta watu ambao walikuwa na mahitaji na akawabariki. Nataka nikuambie, tafuta mahitaji. Naambia watu hivi katika kanisa, si wachungaji wako na mdomo wa kukura pekee. Na mtu asiwahi kusema mimi ndio mdomo wa Mungu. Wewe sio mdomo wa Mungu peke yake. Midomo ya Mungu ni mingi. Watu ambao ni maskini ni bado ni midomo ya Mungu. Ukiingia kanisani crusades ni midomo ya Mungu kuhubiri injili. Nataka nikuambie, he gave alms, alitoa matoleo ya kusaidia maskini. Jambo la 4, aliomba. Alikuwa muombaji. Haya mambo yote yalisimama mbele za Mungu. Alafu he had a vision. Alikuwa mtu aliyekuwa na maono, aliona mambo. Wakati amelala, wakati amekaa saa 6, anaona maono. Nataka nikuambie hivi mpendwa, lazima uwe na jambo unaloweza kusimamisha mbele za Mungu. Je, sadaka zako, unatoa sadaka ya aina gani? Linganisha sadaka yako na mahitaji mengine uko nayo. Linganisha sadaka zako na fungu za 10 na mahitaji ulio nayo ya ndawa. Hey, kuna watu wanatoa pesa nyingi chemist kuliko vile wanatoa kanisani. Nataka usimamishe vitu kwa Mungu. Ukitetewa na Mungu, atakutetea kwa sababu ya mambo ambayo unaweza kusimamisha mbele zake. Nataka nikuulize. Nilikuwa naongea na mtu mmoja akakaa ameniangalia hivi. Nikamuuliza, hebu nikuulize. Sadaka yako kwa mwezi mmoja inakuanga pesa ngapi? Ile unatolea Mungu. Wacha mambo ya kusema sitakuliwa, sitafanywa, sitaenda, sitafanywa nini. Nataka nikuambie, niliambia watu wengine pahali, ukiwa utaki sikuliwe, chukua gegodha. Rushia Mungu, uko biguni. Lakini ukweli ni kwamba, things are like that. You have to serve God with your substance. Na ukiwa auamini, it has to be that way. Biblia inasema, lazima ujitoe na utoe. Na ukiwa utatoa, utabarikiwa. Nisikize, nilimuuliza hivi. Nikamuuliza, hebu nikuulize, matoleo yako mbele za Mungu ni pesa ngapi? Unatoanga pesa ngapi kama sadaka katika kanisa? Akakaa ameniangalia,
Kaniambia nikuwe nimetoa sana 100. Nikamwambia okay. 100 kwa Sunday ama kwa wiki moja ukatoa 200. Nikamwambia nisikize. Hebu hesabu hizo pesa kwa mwezi. Uone ni pesa ngapi. Akakaa ameniangalia. Akaniambia ni 400. Nikacheka. Nikamuuliza hizo 400 katikati ya mwezi unakuanga umetumia pesa ngapi? Na ni Mungu amekupea nafasi hiyo ya kuabudu yeye na hizo vitu zako. Akacheka, akaniambia kweli sisi hatugharimiki mbele za Bwana. Nimekuja nikuambia hivi mpendwa unayenisikiliza. Kuna vitu ambazo Mungu anatamani ukazisimamishe mbele zake. Simamisha maombi. Unataka unataka mume wako aokoke, unataka bibi yako abadilike, unataka watoto wako abadilike. Umeripia gharama kiasi gani? Umefunga siku ngapi? Umeomba siku ngapi? Umelala kanisani siku ngapi? Umeombea hilo jambo siku ngapi? Ama unataka watu wa kuombee na uombewe upee watu wengine kazi? Usifanye hivyo mpendwa. Shukuru Mungu, lakini usimamishe mambo ambayo inaweza kuleta mabadiliko maishani mwako. May God bless you in Jesus' name.